Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na matukio yote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mchezo mkubwa kati ya timu ya Simba dhidi ya Police Tanzania. Na nafahamu pia wewe ni miongoni mwa mashabiki au ni mtu ambaye mwenye kupenda mpira kinaga ubaga. Sasa hii hapa ni lineup ya timu ya Simba ambayo leo itavaana na timu ya Police Tanzania. Kipa anakaa Manula, namba 2 anakaa Ame, namba 3 anakaa Gadiel, namba 4 anakaa Onyango, namba 5 anakaa Wawa, namba 6 anakaa Ndemla, namba 7 anakaa Morrison. Manane anakaa Muzamiru, namba 9 anakaa Kagere, namba 10 anakaa mtoto wa kuitwa Kond Gang, naweza kumuita Mixon, na namba 11 anakaa Kahata. Hiki ndio kikosi cha leo ambacho kitavaana na Police, lakini kwa katika upande wa sabu kuna Kakulanya, kuna Kapombe, kuna Hussein, kuna Nyoni, kuna Lilunga, kuna Boko, lakini pia kuna Chama. Hiko ndio kikosi cha Simba ambacho leo kitavaana na timu ya Police Tanzania. Na natumaini wewe ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kuona je, leo timu ya Simba itakuwa na maajabu gani, kwa sababu mechi nyingi sana za ligi kuu hawajacheza. Hivi karibuni walikuwa wakicheza mechi za club bingwa Afrika, na tunakumbuka mechi yao ambayo walicheza na Yanga, pia vile vile walitoka ngapi, lakini ni michezo mingi ambayo wamecheza timu hii na imefanya vizuri. Kwako pia na kukumbusha, wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata stories na matukio yote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga Ebanae. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.